Lakini Raila akae na anyamaze na alitae na aende nyumbani. Mimi nakwambia Raila hutakuwa rais wa Kenya nikiwa hapa katika hii mtaa. Kama ile majaribio umefanya ili kushinda, sahau kabisa. Na uulize hao viongozi wa kanisa wanachakuana hawa, kana mwini wana. Na ilaji zinikisha maneno imeisha. Kwa nini uchakuzi yetu? Unachakuliwa, unakataa, unaenda kotini, unashindwa, unakataa, unarudi tena, unaanza mambo ya barabarani. Unafikiri kweli Ruto, ona Ruto akedwa. Unafikiri atatoa uongozi ya kupatiwa kuambia shika hii? Hapana. Kwanza Ruto akateta unenga na mudhamego. Wewe Raila unashutumu Marekani. Unasema wao wanapendelea. Hakuna kitu wamependelea. In fact, justice was to be used properly. Raila, you were supposed to be treated by Trump, like Trump in America. When he tried to overturn the will of the people of the United States, he has been taken to court to be prosecuted. Nyeke karuto nuna mkwati ya nge mwambia rais, wachana na haya masungumzo. Mtu akitaka masungumzo, aende kwa raya impatie kura. Wana msukuma wanafikiri wao ni nini? Raila na wale wenzake. What about Mudhame and the others? Tukiwa upande mwingine tusukumane. We set out the game. Wewe rais, mimi nataka niseme nikiwa hapa kama mtu aliyesimama na kupigania serikali yako kutoka mwanzo. Chukua madaraka na uongoze nchi na wacha kuhangaishwa na mtu.